sawa ataingilia. Ecclesiastes, Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 8. Yesu Samoloni, Bwana asifiwe. I hope si msingi. Umeanza kusema wewe. Hiyo msingi uonge. Na ina watetezi wake. So ukiona mtu anaenda kama analala, amusha yeye isije kama ni msingi, unamwambia wewe usiende hiyo barabara. Usisikize zaidi ya hapo. So niangalilie jirani na usoke mbele yake uone kama amelala. Kila mtu anaangalia, kama upitishe mkono hapo uone kama anaona. Ama ujaribu kuingiza kidole kwa jicho uone kama atakiona. Sije akawa alienda na unajua kuna watu wao wamefungua macho. Unaona anafuata Mhubiri na kuna kitu anasikia. Alilala kitabu. Nasema hivi, Mhubiri 10 mstari wake wa 8, Ecclesiastes 10 verse number 8. What does the Bible say? Injinia ulikuwa. Yeye achimbaye shimo ataanguka ndani yake, na yeye avunjaye ukuta nyoka atamuuma. Angalia lile neno, avunjaye ukuta nyoka atamuuma. As long as ukuta uko sawa, nyoka haumi yeyote. Lakini siku kutakuwa na mwanya kwa ukuta, nyoka atapata njia ya kuuma. Shetani hufanya kazi hivi. Anangojea nyumba yenu kuwe kuna kimwanya. Angojea msingi wa kwenu uwe na jiwe liko na kasoro. Huko ndiko atapitia akifika. So effect number 1 is that the foundation will give occasion or a chance to the devil. Msingi mbaya ukishajengwa, utampea shetani nafasi ya kuadhiri familia. Number 2, msingi hujenga kitu ninaita restraint to a person, to a family, or to a community. Msingi huwa na kitu ambao tunaweza sema unajenga kizuizi. Unajenga kitu ambacho kinazuilia, kitu ambacho hakiruhusu. Restraint ni kusema ya kwamba kitu ambacho hakikupei ruhusa. Kuna ruhusa fulani unanyimwa wakati wewe unatembea katika misingi ambayo iko na kasoro. There will be a restraint. Utazuiliwa. Utakuwa unajaribu kwenda pande fulani, unazuiliwa. Nimekuwa nikipeana mfano na give me one boy mic. Very quickly, young man, hapana super hapa. Wewe kijana. Yes. Haya kukeleta zile ambazo hazijafukana sana. Alright. Nikasema ama ninatumia mfano huu. Hii microphone inanipea ruhusa ya kwenda up to here. Hata nikitaka kusonga zaidi ya hapa, labda nisongeshe miguu, lakini hii haitasonga. Because hapo ndipo naweza fika. So ukifikiria kama ni ng'ombe amefungwa kamba, anakula nyasi, hata kama nyasi iko pale hawezi fikia. Unaweza ishi eneo ambalo unaona mazuri. Uko na maono ya biashara international. Maono ya kusoma. Paka unasoma unakuwa namba 1. Hata unapita namba 1 zingine unakuwa 0. Yaani mbele ya watu. Yaani hata mtu yule ako namba 2 hakuoni, ni vumbi tu anaona vile umempigia vumbi. Maana ulisoma kabisa. Lakini unafika mahali secondary haiwezekani. Hata wakati huu haiwezekani bado, na fees ni desperate. Tunalipa pesa ngapi? Desperate unalipa pesa ngapi? 3,000 pa term. Can you imagine mtu ameshindwa hata 3,000? Aki unaona shule tu kwa baa. Unaona mtu akipita na vitabu machozi inatiririka. Unaanza kujicomfort na kawimbo Siria. Machozi haya. Si ati nataka kucheka wale hawajasoma. Mimi nina changamoto zangu mwenyewe.
Mimi sikuwa mjinga, lakini kuna kamsingi nilikuta kwetu. Hakaruhusu kusoma sana, soma kidogo tu. Soma kidogo tu. Bwana, I hope hakuna mtu wa kwetu ataona hii video. Sisi tumezaliwa na mama mmoja, watoto 9. Na twins wawili tu, twins, yani one twin. Kuna twin wawili. Sisi ni vijana 6, wasichana walikuwa 3, mmoja ameondoka. Our last born ndiye alisoma kuliko wote. Hao wengine wote tulikwamia na huko. Wacha nisiseme na huko ni wapi? Na huko. Amen. Si ati nyumba imejaa wajinga. Mimi sijui namba 4 ni kusema nini, namba 4 ya kitu gani? Sijaijua namba 4. Mimi najua kuchezea namba 1, 2, 3 kama Ronaldo, Messi, hapo hivyo. Kufunga mabao, kufunga. Lakini hiyo shule ilifika mahali ikaniambia, kijana, uwezi pita hapo, rudi nyumbani. Nikajaribu sana, hata nikarudi shule, nikarudia mwaka ingine moja. Nikiwa na imani, baada ya kurudia mwaka moja, mimi nitasoma, hata watu watashangaa. Si kushangaa. Vile nitasoma. Ninajikuta mahali baada ya kurudia mwaka mzima, kuongeza marks nyingi sana, kupata grade mzuri zaidi, hakuna kitu iliendelea. Mlango imefungana. Nikajaribu hata kwenda course, ikanikataa. In fact, ile shule tu ilikubali ni ya Bible. Hiyo ndio nilisoma nikamaliza. Na nikagraduate. Haleluya. Hiyo ilikubali. I'm trying to make you understand something, because unaweza ishi maisha ambao huelewi kinachokusumbua. Nyumba ya kwako ina mpaka usiokubali jambo fulani. Unaweza jikuta katika familia isiyokubali ndoa. So wasichana wote mmezunguka mama jikoni. Paa unasikia mama anarusha kwa nani keko ile itikana ile nyumbani. Matusi inatoka hapa inaenda hivi inaenda hivi. Ni unatusiwa uonekane kama uko na akili. Paka mama unasikia anakwambia hicho na mbona na haro. Eto watu wakana. Watu wapi? Kama. Yaani hata mama anakwambia Mungu akuoreki watu, wewe tafuta mtoto. Amekuba. Unasikia baba anaongea na wazee wengine na hapo nyuma, na anataka usikie, ndio maana anaongea na sauti. Anasema onile na jamani nyingi. Ai ndakwera leo. Yale vyako vikoli vyako kumambwe na vitena kia bwana. Yaani mzee anasema wasichana wako karibu na movie na hawajazaa. Anasema nini katika hiyo lugha? Anakwambia wewe ni mama sasa, wewe si msichana. Tafuta binu. Mipaka ya nyumba. Kamba za ile familia. Najua kuna watu wanaelewa vile nasema, si ndio? Jambo la 3. Foundations creates limitations. Limitations. Misingi huweka viwango. Viwango ni kusema tunaweza fika hapa hivi, wala sio hapa. Sasa kuna ile ya tether ambao nimetumia jina, nimetumia restraint. Restraint ni kusema ni kitu kinakuzuilia, lakini kiwango ni kitu huwezi, yani ni kitu kishawekwa, ni static. Statutory. Yani ukifikia hapa umegonga siri. Siri ni ya maisha. Uwezi pita hapo. Uwezi ruka hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio naweza kukwambia vizuri, hiyo ukaa kama kamba kwa mguu ya ng'ombe.
Ng'ombe itakuwa inaona mahidi hapa, inajaribu hata kuraba, jaribu kushika na ulimi, paka ng'ombe anapiga magoti aone kama atafikia. Akibahatika anauma kajani kamoja. Si chakula hakiko. Kamba salimia jirani yako, mwambie si ati hakuna mazuri kwa sababu yako. Mwambie nafikiri shida yako ni kamba. Jalia mtu mwingine, mwambie unawezekana wewe na kamba tukate leo tukusaidie. Ni hata ukweli. Ari kwera ndio. Ndio na muganda. Wewe na hata tukahita. Yo kama kabwana. Sijali tutakata kamba. Tumebarikiwa neema ya Mungu iko hapa. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa kile sielewi ni kama masaa yetu yatatosha mpaka ya kukata kamba. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa maana kuna mambo lazima uelewe kabla hatujadhubutu kupata kamba. Now, the other issue ambao nataka usikie ni kwamba foundations are meant to oppress. Misingi huwekwa ikiwa na nia ya kufinyiria. Kizungu oppress. Oppress ni kusema nini? Oppress is to apply pressure. Pressure, yani paka unajaribu kaibua ndani, lakini pressure iko. Jo, unajua unanidharau tu, unaniona kama kabutu hivi. Kama unataka kukutana na pressure, niambie tukutane hapa nje. Bwana asifiwe sana. So wakati nyumba iko na msingi, ina pressure fulani ama pressure fulani ina apply katika ile nyumba. Akimutafinyo mizigo umebeba, munaishi kama ntikili punda ya kweli. Paka ushawahi sikia watu mpaka mtu ametoka na hapo tu kwa bedroom, akigeti ni kuamuka ameamuka, akigeti unasikia kama yuko kulala. Hamujawahi sikia vitu kama hizo? Yani the oppression is in a level, hata kitanda chenyewe ukiwa umelala umekaliwa. Umelala na umekaliwa. Ndio huwa nasema hata ukiona watu wanalala kanisani usiwe mgumu sana. Kuna watu hawakulala kwa ila kukaliwa, mtu amekaliwa hakulala. Wacha halale huko ambapo hakuna kukaliwa. Anateka advantage. Kuna watu kuna watu kama hao unaona ibada imekwisha wasema kali. Mhubiri amemaliza. Tu alikuwa anaomba ibada iendelee kidogo. Alipise sasa ya kesho. Halale usingizi wa kesho. Maana kanisani yafinyiri, lakini nyumbani ni kufinywa tu. Amen. Yani unabeba mizigo mpaka unaishi, mpaka unainama juu ya kubeba. Na kile unabeba hujui. Maana misingi huwa imewekwa. Na one of the key things in foundations is to oppress. Inafinya. Misingi hufinya watu. Misingi hutesa watu. Amen. In fact, the right word for me to use is that foundations are meant to trouble people or to create trouble for people. Ijenge ama itese watu. Watu wae ni mateso tu. Si chakula unakula ya mateso. I wish ningekuwa na time. Ukienda wewe jisomee kitabu cha Judges chapter 6, Waamuzi 6. Uangalie kutoka mstari ni mingi pale. Sura yote ya 6 na ya 7. Uone Biblia inasema Gideon alikuwa anapiga ngano, lakini juu amekaliwa na Wamidiani kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu misingi ni mibaya, Wamidiani wako juu yao. Ngano wanaleta ng'ombe inakuliwa yote. Can you imagine umelima ngano imekuliwa? Can you imagine umepanda ngano, mtu anakuja saa ile tu kanaenda kukauka, anakuna yote, anaenda na. Biblia inasema nafikiri Gideon alivuna yake kabla haijakauka kabisa.
Sasa ameanika kwa kisima, anapiga akiwa anashughulia, anachungulia kama Wamidiani wanakuja. Oppression, poverty that is beyond measure, maana ni ya kutesa. Bwana asifiwe sana. Amen. Mnakunywa turugidubia. Ndio turugidubia. Chai ya mayani ni tena sukari. Ni mayani. Chai ya mayani. Bora kama uko yego unasikia mtu anasema mbele ya mayani. Lakini akifika kwa mayai anasema niusie majani. Majani na mayani. Sasa nachanganyikiwa na shindwa J na Y na zinamezana aje hapa. Mayani na majani. So mimi nachanganyikiwa. Hayuyu. Lakini kiadipa dikajuju. Sasa mimi. Hayuyu. Yaani unakunywa chai ya mayani na tena sukari. Sukari. Chai inakuwa moto. Kikombe moja unakunywa na nusu saa. Maana haiponi. Haishiki baridi. Yaani oppression. Chakula hata chumvi ya mweki itoshe. Kwa maana mnaogopa ikuishia katikati. So unapima chumvi, hata mtu akitia chumvi ya kuokea we chumvi haipatikani. Nini ya mjatepea mkutane na oppression. Baada mahali unawekewa maji ya kuoga kwa pembeni na nusu hadi ya kuoga mwili kuoga mwili wote. Hiyo ndio ile ya kuosha meno kwenu. Sasa ni ya kuosha mwili wote. Aki unaangalia hivi unaona hii utakupia huku. Na nawaambia si ati ni mchezo. Kama hujatembea hujaona mambo hayo, wewe utafikiri nataka kukuchekesha. Umewekewa maji. Aya, unajua kuna mahali nilienda nikawekewa maji. Mimi nikafikiri ni ya kuoga uso, so nikaoga uso. Nikagoja ya mwili. Sasa wanasema, unasikia wakisema pastor alioga. Sasa unashinda na utamu maana unaogopa kusema hukuoga. Unakubali ulioga lakini uliosha uso. Maana hakuna maji. Amen. Oppression. Kuvinywa. Unakuta watu wanabadilishana slippers. Kungojeana. Mmoja atoke bafu atoe slippers. Huyo mwingine avae. Slippers ya pote. Mtu amegojea huyo mwingine. Wakienda kulala nenda hivi. Basi mchezo. Hawana mwisho ya vidole. Sikanyange matope. Kupinywa, kukaliwa. Kiona watu wengine wanaoloa akiwa 21, si kupenda, ni kutoroka kufinywa. Mtu naona, hata niende angalau mahali kuna silipa mbili. Nitoke huko hakuna silipa. Unaweka kwa ubao, toka mahali. Kasi la busi. Ninajua kuna watu wanaelewa vile nasema.
Kia vile wengine wanacheka wanakuambia wanajua hiyo bao. Wamewahi itumia. Wangapi wamewahi tumia hiyo bao? Tunatoa matosi mkono. Sisi mkono kama umewahi kutia kwa bao. Dunia kao. Bwana sifa sana. Unakoja mpaka miguu ikauke unaanika kwa moto ila kama ili isishike uchafu ukienda. Bora wewe ulikausha miguu. Mimi nimekausha ndani hiki. Sasa ukisikia mtu akiongea mambo mengine yako na experience. Wapendo wahurumia wale wako chini ya mizigo. Mimi nawapata, mimi nawaelewa wale wako hapo. Chakula haushibi, maji haushibi, nguo haitoshei, shati ile umevaa imefika somewhere hapa juu. Sasa tumboka. Na ingine kile msema mgongo wazi. Ukigeuka hivi watu wanafikiria ni mtu mwingine. Kiwali hata shati ni hawaji na wana huko ni furaha. Hawaelewi ni mwili wanaona. Ukaliwa. Wanataka kuwatekisha. Nilikuwa nawaambia habari ya kufikiriwa kama Gideon. Kuna pila kana Mfilisti anachukua anaenda naye. Kiwa unaona unalipa shamba haki mboga zako, hakuna siku zinakutananga na shilingi 10, zinakutana na shilingi 2. Yaani unajiangalia hivi unashindwa kai mwana kutora kule melado. Alafu bahati mbaya unauza hiyo mboga shilingi 3. Alafu unaenda Nairobi kutembelea dada yako, mnanunua mboga 50. Mboga ile uliuza 10 ndio zinanunua nusu mboga. Nairobi. Paka unashindwa kwani mboga moja kuleta Nairobi ni pesa ngapi? Nauza 50 na mimi ninauza shilingi ngapi? 3 kwa shamba. Ama shilingi 5 ikizidi sana mpaka ulipewa bonus. Paka mwenye alinunua shilingi 5 ukamuongezea mboga 100 free. Kabla kutoka hapa mpaka hapa vuna free. Umenunua bei ya juu sana. Sijawahi uza hivi. Kitu hauelewi ni kwamba ni kitu inaitwa nini? Operation kukaliwa. Yaani unaishi maisha ile tunaita hand to mouth. Kila kitu ikifika kwa mkono haiwezi enda pengine, labda ipite kwa mdomo. Maisha inakuwa ngumu. Now number 5 ambao pengine kwa sasa itabidi tufungie hapo, tutakutana kesho. Si mtakuwa? Ama mnataka kwenda? Sasa wale wataenda tutakwambia tu utahurumia utakuja. Tuna video ziko. Tutachukua video. Tutasikiza. Number 5. Foundations hinder destinies and potentials. Foundations hinder destinies and potential. Misingi huzuia kitu tunaita destiny. Destiny ni mwisho wako. Mahali Mungu aliweka akasema wewe utaenda hivi, utamalizia pale. Misingi ikiwekwa vibaya huzuia destiny. Unaweza kuwa wewe Mungu akikuangalia anaona profesa. Ukufe hujawahi pata maksi 10. Unapataka 9, 7, 4, 2 hivyo. Si atikwa wewe ni mpumbavu. Kijana wa kwanza yule bibi yako naye ni wa 7 na wanasuguana. Kijana wa pili ameoa mara ngapi? 3. Mpaka akasema sitaoa tena. Sasa anakaa mansuru. Kijana
watatu naye amepata bibi saa 6. Ni kama mashindano ya kuoa na kutupa, kuoa na kutupa. Ukifikiri ni kutaka wanataka, enda uketi nao. Wengine atakwambia, bibi, mimi niliamuka nikakuta sina bibi, na hakubeba kitu, hata nguo yake. Pasta, kama unataka kuona, twende kwa nyumba uzione. Mimi hata nilizifua mwenyewe nikaziweka kwa sanduku vizuri, mimi nangojea atakuja. Lakini sasa pasta, haiko shida, kwa sababu hata za bibi wa kwanza bado nguo ziko kwa sanduku. Na bibi wa pili, hiyo ndiye aliacha tu nguo 2-3, lakini hizo zingine alibeba. Na nasikiaga tu anaonekana. Hata huyo wa kwanza ndiye tunaongeaga naye kwa simu sana. Ananiambia atafikiria hiyo kitu. Sasa pasta, uombe sana. Na huyu watatu aliniambia atakuja Disemba. Sasa mpaka unasikia huyu mtu amechanganyikiwa. Wa kwanza anasema anafikiria, watatu anasema atakuja lini? Disemba. Sasa unashindwa hata ukiomba utaombea mgani? Yule wa kwanza ama watatu? Wote. Sasa utaombea wote bibi watatu. Watapeleka wapi bibi watatu? Yaani kitu kinachosemwa pale ni kwamba msingi wa huko haudumishi ndoa. Mumesaidika ama mmevumilia tu? Kuna mtu ameona kitu anapaswa kuombea? Yes. Kuna tumisingi unaona umepaswa kufunja? Sasa kesho nitakuzungumzia habari ya jinsi ya kuvunja msingi. Katika ile nafasi nitakuzungumzia. Praise the name of the Lord. Nitakuzungumzia taratibu ya kuvunja misingi na kile unapaswa kufanya na maisha yako. Simama kwa miguu yako.